Asalamu alaykum. Asalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, nimekusikia mada yako vizuri, ila kwamba kuna jambo moja bado sijaelewa. Ulisema kwamba siku kama ya leo ndo siku ambayo aliofariki Imam Hussein ambayo alikata kichwa, lakini kwamba ulisema kwamba siku ambayo alienda vitani alienda na familia yake yote, kwamba anamaanisha kwamba mke, watoto, si ndio? Lakini kwamba haujatuelezea vizuri kwamba alivyokata kichwa yeye kwamba na familia yake yote naye ilifariki ama ni yeye tu peke yake. Naomba kidogo nifafanulie hapo. Naam. Swali kama tulivyolisikia, leo tarehe ngapi? Katika huu mwezi mpya, mwaka mpya wa Kiislamu ambao leo huu ni mwezi wa kwanza, tarehe 10, tarehe 9 leo, yani mwezi 9. Kuanzia mwezi mosi, yani tarehe 1, ndio masiku ya mwanzoni ambapo Imam Hussein alitoka. Yani nisiongee kielimu kidogo, niongee kawaida. Yani ndio alitoka nyumbani kwake, anasema sasa naenda wapi? Vitani. Umeelewana eh? Na aliulizwa, ya Imam, ewe Imam, unatoka unaenda vitani na wanawake, unaenda vitani na watoto tena wachanga, yani hii mbona kama haipo sawa? Sikiliza alivyojibu. Katika mada yangu, kama mna kumbukumbu, nilisema hivi: sisi Waislamu kawaida yetu, kifo kwetu sisi ni sharafu, yani ni utukufu, yani hatuogopi kifo. Sasa sikiza Imamu alivyojibu kwamba kwa nini unaenda na wanawake na watoto wadogo, vijana wadogo. Maana miongoni mwa watu ambao wamepigana ni mwanae mdogo mwingine anaitwa Ali Akbar, ni kijana mdogo naye alipigana akauawa. Sawa eh? Amejibuje Imam al-Hussein? Amejibu akasema hivi: sha Allah an yarani katila wa sha Allah an yarahunna sabaya, kwamba Mungu ndo ametaka anione mimi ninakufa katika uwanja wa Karbala, lakini Mungu ndo ametaka kuwaona hawa wanawake pamoja na watoto wako mateka. Kwa hiyo hata kabla yeye mwenyewe hajafariki alijua kwamba hawa hawatouawa bali watakuwa mateka, na kuwa mateka kwao ndio kumesababisha kubaki kwa Uislamu. Laiti wasingekuwa mateka, ina maana Uislamu usingefika hapa tulipo. Hiyo ni falsafa ambayo anaijua Mwenyezi Mungu, warasikhuna fil ilm, ambao wamebobea katika elimu. Na hapa ndio utatambua falsafa na nafasi ya mwanamke ndani ya vita. Maswahaba wa al-Imam al-Hussein waliuawa. Imam al-Hussein mwenyewe ndio kiongozi, akauawa, akabaki mdogo wake, akabaki mwanae Zainul Abidin, ni mgonjwa, hawezi kupambana. Kwa hiyo katika ule wakati Imamu Zainul Abidin yani hakuwa na uwezo wa kuongoza familia ya baba yake, ni mgonjwa. Kwa hiyo jukumu hilo akalishika nani? Akalishika dada yake Imam al-Hussein, anaitwa Zainab. Zainab ndio anaongoza familia, na ndio maana Imam Zainul Abidin akamwambia Zainab, wewe Zainab unafahamu lakini hukufahamishwa, una ujuzi lakini hukujuzwa, kwa maana ya kwamba anajua anachokifanya. Na ndio mada yetu leo katika nukta zetu mbili, kujiongoza wewe mwenyewe. Alijua kwamba Al-Imam Zainul Abidin ni mgonjwa, yeye akajipa jukumu ya kulea familia katika wakati wa vita na wakati ambapo wao ni mateka. Na ndio maana alipoenda kule katika wanafanya mateka, wanatembezwa, wanapelekwa kwa kiongozi Yazid ambaye ndo muuaji mkubwa huyo. Alipofika, Yazid ni kama vile Trump wa sasa hivi, ana jeshi hapa na huko, ukienda ukisimama pale unatikisika, unaogopa. Lakini mwanamke huyo akaenda akasimama, akamwambia, ya Yazid, kid kaidak wa saa sa'yak, sema fanya unavyofanya, jitahidi unavyojitahidi, lakini la tamhu dhikrana ya Yazid wala tumitu wahyana ya Yazid, huwezi ukafuta utajo wetu,
Uwezi kabisa. Fanya unavyofanya. Si umetaka utuue, umemuua kaka, umeua maswahaba zake, sisi umetuteka kama hivi. Katu uwezi ukafuta utajo wetu. Leo hii ndugu zangu, nataka niwaulize swali. Imam al-Hussein amefariki, sawa, Yazidi alibaki, lakini zama zimepita na Yazidi amefariki. Leo hii anayetajwa sana ni nani? Yani aliyeua, aliyeuliwa. Aliyeuliwa ndo anatajwa sana kila sehemu, na katika mkusanyiko mkubwa ambao upo katika hii dunia. Hata hiyo mikusanyiko yenu ya mipira hiyo ambao mnaangalia mipira kombe la dunia, si watu wanajaa bado. Yani katika mkusanyiko mkubwa ambao watu wanakusanyika wengi duniani ni mkusanyiko wa kwenda kumtembelea al-Imam al-Hussein katika kaburi lake. Fuatilia katika mitandao ya kijamii, ingia andika ziara ya Imam al-Hussein Iraq, utaona mamilioni ya watu wanakwenda kumzuru nani? Imam al-Hussein, kutembea katika kaburi lake. Sasa hebu angalia kaburi la huyo ambaye kamua Imam Hussein liko wapi? Ni kaburi, alafu juu kuna matakataka watu wanatupa. Ndo tajiri kwa mtu mzito huyo. Sasa ndo kafikia hapo. Ndio maana sisi tukasema kifo kwetu sisi ni nini? Ni sharafu. Kwa hiyo swali lako ndugu yangu, hawakufa wote, walikufa baadhi, pamoja na watoto wa al-Imam al-Hussein, baadhi na maswahaba zake, lakini wengine walitekwa, lakini baadaye wakawa wapo huru na akaendelea maisha mengine, na ndo wakasambaza Uislamu mpaka leo hii. Tunafanya nini? Tunayazungumzia haya kwa sababu wao ndio walielezea kilichotokea, kwamba kulitokea hiki na hiki na hiki, ndo mpaka leo tuna historia katika vitabu na sisi tunawaelezea watu. Kwa hivyo pia miongoni mwa nukta muhimu katika hili swali, tumetambua nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Mwanamke ni kiumbe kizito, sio mtu wa kudharaulika. Ana nafasi kubwa na nzito katika uongozi. Wenyewe wanasema al-ummu madrasatun, mama ni madrasa, ni shule ya kumfundisha mtoto. Nimalizia na kisa kizuri hiki. Kuna mama mmoja aliletewa barua kutoka shule kwamba na mwanae ametoka shule, amekuja na barua kutoka shule. Akamletea mama barua hii, bwana, nimepewa nikuletee mama. Alipoifungua barua, anaisoma barua, imeandikwa mwanao tumeshindwa kumsomesha, kichwa chake bumbuazi, hajui lolote, akae tu nyumbani asukume mikokoteni, hatumtaki tena, tumemfukuza shule. Yule mama akasikitika sana, akaikunja barua akaificha. Mwanae akamuuliza, mama, kwenye barua kumeandikwa nini? Mama alijibuje? Akamwambia, mwanangu, kwenye barua kumeandikwa wewe una akili sana kweli, kwa hiyo walimu hawawezi tena kukufundisha, itabidi mimi ndio nikufundishe. Na ni kweli, akaanza kumfundisha mwanae mpaka mwanae akawa na elimu kubwa mno kuliko hata wale ambao wamesoma shule. Sawa sawa. Yule mama akafariki. Baadaye mtoto na maisha yake, akaenda kuichukua ile barua, akasema ngoja nikaisome. Ameichukua barua, anaifungua, anaisoma, anakuta mwanao kichwa bumbuazi, hajui lolote, hatumtaki kwenye hii shule, tumemfukuza. Akajua kumbe mama alinificha. Sasa ni tujiulize, laiti angemwambia ukweli mwanae, angemkatisha tamaa kwamba hatoweza tena, lakini akampaisha juu kiasi ambacho kwamba mwanae akajua mimi naweza. Kwa hiyo hapa pia tunajifunza malezi makubwa sisi wa baba pamoja na wamama katika kuwalea watoto. Ndio maana nikasema katika kisa cha Karbala kuna mafunzo mengi mno. Laiti tukihudhuria kwenye vikao tunaondoka na mambo mengi mno. Leo hii wewe baba unatoka nyumbani, mtoto wako anakupenda sana, analia, baba usiondoke, anakushika shati. Unaambia, mwanangu nakuja jioni nakuletea pipi mwanangu. Je, unampelekea pipi kweli? Unarudi huna pipi, unamtengenezea nini? Unamtengenezea kuwa uongo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo baadaye mwanao pia anakuwa muongo. Siku akija kudanganya, unachukua fimbo unamtandika. Sasa unamtandika nini? Mwanangu nitakuletea pipi jioni, nisubiri. Mtoto ananyamaza ali. Nunua pipi kweli. Yaani ile jambo lifanye la serious. Usilifanye la mchezo. Nunua pipi kweli, mpelekee mwanangu pipi. Unamtengeza kisaikolojia mwanao awe mtu mzuri na mkweli baadaye. Kwa hiyo kisa cha Karbala tunajifunza mambo mengi kama haya ambayo tumeyataja. Asante.